me how many hours? I've been doing 6 hours. A day? No, flight. Okay. That must be long. Yeah, it's long. And you told me you're traveling again. Yeah, I have to. You know, the harder you work, the better you get paid, right? No, but now this one, I'll miss you so much, you know? Come on, dear. I always miss you. I know, but you don't even communicate. It's you. You know, the problem is, the moment you're flying, your phone is on the phone. Dana, kumbo papa. Watch and see. Okay. Never mind about it. Who's that? Just my colleague. Yes, so I'm planning to try to work harder so that at least we can secure our future. You know, we have a wedding coming. Of course. Ujue nimekuangalia kila mahali nimekutafuta ka reception sikuoni. Kumbe ulikuwa tu hapa. Hata nilikuwa nataka ni charge simu nikaona huko nikamua tu sasa. Nasungepatia keta kuchajie simu. Kwani lazima ulete hapa. Unajua keta anakuanga na mood swing. Sasa leo nimeona ni kama ako na mood. Otherwise bwana utaniintroduce hata kwa nini kwa kazi yako? Oh, let me introduce you. This one anaitwa Charlie. Ata you acha ni introduce. I'm Marichoti Kokoto. Taxi driver Quarter Hospital. Yes. Oh, my name is Charlie. Charlie. Yeah. Charlie Chaplin. No, Charlie. Charlie. Yes. Kwani yako na jina moja acha kama nini mataa ya pota pota. And what is your problem? Yeah. Shuli Kokoto. No, mtu anakuwa na majina mbili. Anaitwa Charlie. Okay, sawa sawa. So, I'm just saying anyway, darling, Sasa Tana. Tunaweza onana kidogo. Kuhusu nini? Ujue kuna ile mambo ambayo ni very important ambayo sasa nilikuwa nataka tu tunani tuongee. No problem. Unaweza sema tu hapa. By the way, Charlie is my boyfriend. Don't worry. Unaweza sema tu hapa. Yeah, he's my boyfriend. Najua na mambo mengine. Huwezi sema mbele ya Wakenya. Alafu ukikaa na kazi yako sana unaweza fikiria ni boyfriend. Do you mean? Sina kwamba is my boyfriend. Yani wewe Kokoto, please. And don't embarrass me, eh? Don't, please. Don't embarrass me. Ujue mambo ingine, inafaa tuna, tuna nini. You are my colleague. Unajua, me and you, we are a family. Unajua, we are a family. From Kokoto Hospital. What else? Yeah. Sasa, yes, you're part of the family. He's part of us. He's my boyfriend. Yani Kokoto, nini welewi? Nini mnakanga na mnakati? Tayana, msione huo msichana siku hizi amekuwa ni kitu kingine. Ni kitu ni moto ya kuotea mbali. Tayana ni mtu wa kuotea mbali. Si mtu wa kuotea hapa moto karibu. Unaotanga mtu. Tayana ni moto. Tayana anapatilisha wanaume hapa hivi kama nguo. Tayana atashinda hapo. Tayana nini? Anafanya kazi yake? Yes. Na kuna kijana anaitwa Charlie na hiyo kijana ni ya pastor. Ati Charlie. Ndio. Na hiyo kijana kuja. Yenyewe ndio. Hiyo Charlie anaendesha ni dereva ya ndege. Ati ya ndege. Pilot. Haya, sikia huyo ni wa ndege. Na huyo nimekuambia ni wapenzi. Na huyo mwingine nimekuambia ni huyo kari nyingine ndogo. Wewe mnachifanya namna gani? Kwani amuchuangi wasichana? Mimi ndio nakuanga hapa. Mnafanya kazi na hata mchui. Unafikiria wasi? Malisiani hizo vikombe mni. Unafikiri chali ni siku mawiki ndio umezoea huko? Utakuja kuchukua hii magombe. Okay. Yani si umefurahi? I had some wonderful time. Wonderful time imekosiwa na nini? Let me show you the photos first, eh? Ati umesema photos. I mean photos. Do you understand? Hey, I'm just from the canteen. I'm so happy. But acha nikwambie. Nini happen huko? Kokoto amefika hapa? Amefika. I went to the cafeteria with my boyfriend. Of course you know who. That hot guy. Hot boyfriend. Hey, it's good to have someone for canteen. Ile time you just having fun. There your Kokoto comes. So my introduction as Ishi. Kwani? Hey. Yeye tu kazi yake ni kuget crash kila mara. Wacha nikwambie moment of the day. Hajachukua bill. Hey, I was so embarrassed. Kokoto. Hajachukua bill and atakulipia both of us. Ai. Both of us. Hey. Do you understand? Hiyo pesa ametoa wapi? Let me finish the story. Si mimi naangalia tu nimenyamaza. Si mimi nimenyamaza tu naangalia. Na your boyfriend. Of course. You don't know, the boyfriend is giving me that look. Who is this?
akatoa coins my friend, coins. Coins kwa wallet. I have never been so embarrassed. Nani Diana? Surely. And I've been telling him, aki jamani kokoto, angalia mse wa klasi yako, what is your problem? Akiuma moja, anacheka 2 hours. Akiuma chai kikombe moja, kitoko aonja kasip, anacheka 3 hours. Ni masaa sinapotea tu. Hapa worker force. Yes, doctor. Ndio, come in. So mama tu hapa. Okay. Yes. Kokoto. Mm-hmm. Unafikiria daktari. Unamjua Diana, eh? Mm-hmm. Yeah. Diana ndio Diana. Si unamjua Kokoto? Mm-hmm. Yes. Yes, you know each other. I know him. So, Kokoto, yes. Sinyi ni marafiki? Colleagues. Yes. Colleagues. Yeah, colleagues. Okay. Family, family. Family, we are family. Yeah. Si ulisema sini family. Yes, family. Now, Kokoto, can you repeat, urudie yo mambo yote umeniambia kuhusu Diana? Mm-hmm. Ile mambo nimesema. Ile umekuwa umekuja kuniambia. Sini daktari, nipo tu ndo nimesema. Ah, rudia sasa hivi akisikia yuko hapa. Mm-hmm. Si Diana ndio huyu? Sasa huyu ni rudia ile ulikuwa unaniambia. Huyu ni staff wako. No, sasa hey, kaacha kwanza. Unaweza kaacha. Nakuuliza ile mambo umeniambia kuhusu Diana sneaking out of the office, hebu elezea. Nini nimuulize nini? Nataka uanzie hiyo story mwanzo na umalizie. Na usijaanza kitu ambao hujui bila utamaliza. Daktari vile iko. Kwani unanichezea? Unafanya mimi ni mtoto? Hakuna, acha tuongelee. Am I a babe? Atuwezi ongelea ngombe kwa soko na ngombe nye iko hapo. Can you please, wacha nikwambia kitu moja kwa Kokoto. I'm a learned person. Na sijasomea hapa reja reja. Niko na saidia degree mbili, tatu, ine, masters, PhD. Unajua daktari? Yes. Nimesoma, unasikia? Alafu kitu ingine nimesaliwa na wisdom. I got a lot of brains. I'm not somebody, I'm born na esa kuona chesia chesia hapa. Unasikia? Kusungusa, sungusa na mna hii. Noe Diana, yes, ni nani yao ndo na kudrop huku, unasunguka huko masaya ya kasi. Hebu koja kidogo, before I talk with Diana, can you please get out? Sir, thank you very much, Dr. Yes, okay. And upate tabia. I was just going to... Okay, ndelea namna hiyo, that hiyo gari yako, it will never grow the fourth leg. Sorry. Itaendelea kuwa na miguu tatu. Just a concerned family member. Family? When did you become a family member? I cannot remember you being one of my family. Just get out. Get out. Get out. Yes. Yes, doctor. Hii mambo yote nasikia unasinda masaa ya kasi ndio unaenda kurandaranda na vijana huko. It is not true. As a medic, you also supposed to know. It is dangerous. Doctor, you know it always talk to you like my daughter. Yes. Hii ni tabia gani nasikia? Aki si kweli daktari. You know, I'm usually in the wards, I'm in the pharmacy. So when I put up a reception, and it is not true, doctor, I was on the wards. Eh? I mean, doctor, you know me, I'm very intelligent. Where is it kupatafuta kijana moja koe? You settled. Daktari, si ukweli kabisa. You unadhake. Iku randaranda ulitoa wapi? Daktari, do you believe him? I'm starting to believe. Please, doctor, you know me very well, eh? You know me very well. I can't do such a thing. Sinoa nilikuja hapo siku ingine mumesahau kufunga computer. Ile vitu nilipata ile sites mnatembelea ya dating. Hiyo ilikuwa tu ni virus.